Na Gaele Bigirimana umecheza mechi nzuri na wewe pia huko katika miongoni wa wachezaji ambao wameweza kucheza mechi nzuri dhidi ya Mauritania. Tuambie, mmeweza kuifunga timu ya Mauritania bao 3-1. Mmepokelea vipi matokeo dhidi ya Mauritania? Kwa yote, cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Kumsifu kwa neema yake, kila mchezaji ametoka kwenye kiwanja bila matatizo yoyote. So cha muhimu ni afya na ya maisha. Na kingine cha pili ni furaha, ni honored kwa kwenye nchi yetu, kwenye dunia yote. So kwa yote naweza nikasema asante kwa washabiki walikuja kwenye machi, kwenye federation ikatunga mkono. Na ilikuwa ni mpira, mchezo wenyewe tulikuwa tunajua kama hapa ni kufa na kupona. Kwaji tufufue ile itaji yetu na ile matumaini yetu ya kurudia tena kuingia ile kursi ya kuenda AFCON. So kwa yote ni tunashukuru, afu ingine tutaendelea mbele. Mauritania ni timu kubwa, ni timu ambayo ina kiwango, ina wachezaji wa kimataifa wengi wanacheza nje. Mlikuwa na matumaini kwamba mtaweza kunyeshea mvua ya magoli timu ya Mauritania? Kwenye mpira yote yanawezekana, hata kwao. Okay, kipindi cha mwanzo tumeanza kiwango cha Yusuf Nyange kimepanda sana na umeweza kuchezeshwa katika beki, central beki. Tuambie, ni siri ipi ambayo umetumia hii kiwango chao kuweze kuwa imara sana katika uwanjani? Hakuna, ilikuwa football confidence na kocha anafanya confidence, na ndio maana nimekocha ananiambia ni fabi vile sasa ngoti niko zero grave, no sababu nipata kwa anambia tu. Ulikuwa na matumaini kwamba unaweza kucheza kwenye beki pale vizuri? Ndio, kwa sababu hata kwenye klabu yangu kunesha sana match tatu kwenye beki. Mechi zingine majenda la vipi kurudia katika michuano ya shani, uwezekano upo? Ikubwa tu ni watu kuendelea kutusupport na imani kila kitu kinawezekana. Asante sana. Ego kocha Jimmy umenyeza umugwi iseruka gwe na mamurgamba inamba murgamba zirahiye umugwi iseruka gwe wa Mauritania ibishindo bitatu kuri kimwe nkumu menyereza mukuru umugwi iseruka gwe na mamurgamba wakiri gute insinje no musi
n'insinzi nakire neza n'insinzi abarundi bakire neza muvuga yuko twari tunyotewe insinzi ndashimira abakinyi banje ngene bashoboye kwitanga kuva urukino rutangura gushika ruhere tukashobora gutahukana insinzi y'uno munsi ni giki ubona warushije umugwi isekera gihugu wa Mauritania mu gikuru no mvuga yuko narushije Mauritania kwari kwitanga nkako ari match harimo determination abakinyi babona ingene bakina babona yuko ari abakinyi banyotewe inyota banyotewe amanota atatu banyotewe insinzi ndibaza yuko aricyo kintu twari twakoreye ko turababwira tumaze gutakaza match zibiri dukora ibishoboka byose kugira iyi match tushobore kuronka insinzi tugumana amahirwe yo kuzorondera itiki kuri match zibiri zisigaye dushoboye kuzokora ibishoboka byose turabe yuko dushobora kurondera itike yo kuzosubira muri kanya warufize icyizere ko uza gusinda umugwi wa Mauritania